wote wale wengine, bishop wetu pamoja na makasisi ambao wako hapa. Na wasalimia nyote, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumeambiwa leo tusiongee mambo mengi, na mimi sitaongea mambo mengi. Nimekuja kuleta risala za rambirambi zangu kibinafsi pamoja na familia ya mzee baba yangu aliyefariki, Jefferson Mwadime. Tumekuja na Mary Wangio pamoja na mtoto wa Deborah, our firstborn. Tunasema pole kabisa kwa kifo cha mama. Alikuwa ni mtu wa familia, na vile ilivyotajwa hapa, alikuwa ni Mkristo thabiti. Unajua ni kitu kizuri bishop aje atoe ushuhuda wako, ama sio kweli? Bishop mwenyewe wa kanisa aje aseme kwamba huyu alisimama imara katika neno la Mungu. Nataka hata mimi pengine mwisho wangu isemekane namna hiyo, kwamba nilisimama vyema hata nikiwa kwa serikali, lakini nilimtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi na mfalme katika maisha yangu. Alisomesha watoto wake, tuko na quantity surveyor, tuko na lawyer. Ni ombi langu tu kwamba Rongejuu itaweza kubadilika kwa sababu ya mambo ya masomo. Tuweke masomo yakiwa mstari wa mbele, tusicheze kabisa hata walimu wetu, headmasters wetu. Hii nchi itaweza kubadilika tu kwa kupitia mambo ya masomo. Mama alituonyesha mstari wa mbele kwamba masomo ni kitu kitaweza kubadilisha nchi, na tushikilie hiyo kamili.